السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Unaweza ukajiuliza kwa nini nchi yetu ya Tanzania imejaa kheri na baraka? Hii ni kwa sababu katika nchi yetu kuna jambo kubwa lenye kheri na baraka linalofanyika kila mwaka. Kwani hujui ya kuwa hakuna tukio kubwa la Kikurani duniani kuliko linalofanyika Tanzania? Ni mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Mashindano haya yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nurdin Kishki kila mwaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Safari hii insha Allah yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu huu 2024 pale Benjamin Mkapa. Unaingia bure, hakuna kiingilio, unatoka umefurahi na thawabu tele. Si kama mpira, unaingia na pressure 120, unatoka na pressure 220. Qur'an ni kitabu kilichojaa kheri na baraka. Kukisikiliza ni thawabu na kukisoma ni thawabu. Na kualikeni sasa muhudhurie nyote. Hakika kukosa hili ni hasara kubwa. Qur'an ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10. Tazameni haki.